Habari zinazotufikia sasa hivi ni kwamba mwanahabari wa NTV Rita Tinina amefariki leo hii Machi 17. Mwanahabari huyu Rita Tinina amepatikana akiwa amefariki nyumbani mwake maeneo ya Kileleshwa. Mwili wa Rita Tinina uligunduliwa nyumbani mwake huko Kileleshwa Jumapili wakati wa alasiri, lakini hakukuwa na uthibitisho wa haraka kuhusu sababu ya kifo chake. Wenzake katika chumba cha habari cha NTV walisema kwamba aliratibiwa kuwa zamu ya siku hii ya leo Jumapili, lakini hakuweza kufika na wala hakuweza pia kupatikana kwenye simu. Mmoja wa wafanyikazi wenzake alisema kwamba si kawaida yake kutokuwepo kazini na hakuna aliyejua alikokuwa, na hilo ndilo lilosababisha upekuzi uliopelekea kutafutwa kwake, na kwa bahati mbaya alipatikana akiwa amefariki nyumbani mwake. Mwajiri wake Nation Media Group inayomiliki NTV haikuwa imetoa taarifa kuhusu kifo hicho kufikia wakati wa habari hizo kutufikia, lakini wanahabari kadhaa tuliozungumza nao walithibitisha habari hizo za kusikitisha. Amekuwa kwenye vyombo vya habari kwa zaidi ya mwongo mmoja kuanzia NTV kabla ya kuhamia KTN. Hata hivyo, alirejea NTV mnamo Oktoba mwaka jana alipofanya ujio mpya wake kwenye chombo hicho cha habari. Kutoka kwa timu mzima ya presenter Ali, tunawatakia ndugu, jamaa na marafiki pole.